ngo si mahuri yori. Pira bofu munji muno. Urasa vai ewo nyara hamenya kwenyiwe. Sendia se se. Kaza bintu bikali nyana chata ni mbenja kama achi chine kana mu. Mayari wa? Mai opako ni janga. Mayari wa? Mayari wa? Ndaka kuanza jufu. Mayari wa? Maika. Mai. Mayo Jeffrey. Ukaranga mai please babita. Mayo Jeffrey. Ha. Mai. Mai. Sore era geja iyo runo. Ibu apa lo pula happy na wasa wasa. Hey. Enye chai. Yo mtau no wala but. Wanjira kukula na abon. Wanjira kukula no no. Akunywe chai ya rabu kutiema. Namba wa kaseti. Enda kwa holi kaseti. Beho soma kai chai. Chai. Hayo mayare kwanza chai. Mayo jobu. Karibu. Mai. Kini kai no. Galera, como que era? Tá por aqui, já na conta. Mai, eu jogo. Ai. É pini kai na veia, ngi na mwe, ngi na wezi. Ndi dino. Mai, eu jogo. É Mukati kwa pasi kama na rukwa ngeni. Hey, chikiro chini kumukatu wewe. Kavere tisina isi kumina seed. Wazikazi chini? Nono kaka chikaji kia huo zise ne anaram. Chepu wa mali kumukatu. Na hili kama siro. Papa sori yako poka kasi ne busu makuwa nula. Wa mali kumukatu kuchemu. Wai na hili kumukatu kuchemu. Nono kumukatu zindi lenga kama siro kule kule. Ni rende kera si asul. Ma, ni sori yako. Nono hapa na sori papo. Ni sukari ino mai. Eh. Eno mwaka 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 Mai mwata busuma. Ah. Fanya wawe nje baba obu akasuma akagule kumukati. Sikari mna lukwange. Baba so amwe kumukati kwange ni. Na rere kuje fwesi. Eh. Wawe. Uko. Warere no. Uko. Baba je kuro. Ah, no no ora bere na raiki no no bere. Sikari na yata. Eh. Yanu imire senje. No tu pase je sikari mchai. Tamani. Ndakare ngombe. Nenga ulole sikari ni mwana mwana. Tawe, mai ino, ndakare kwanza. Ino hanu wata kwanza. Sikari ino mai. Sina si? Wakati ya mtu pepe. Papote, kama wale chai za mingina nanga toa uli. Ani papu ni chai nye sumu. Mai wa jogu. Mbeku si kombe sila nasi yongene. Si kombe sasa zilala siyo ngele mai. Kama mwolizia? Si kombe sasa zilala siyo ngele mai. Kama mwolizia kwa mse imoto? Esukari hili saa taa hii mani chini esukari. Wakule esukari sikusi? Ha mai. Ne chini ndi esukari. Kwawechi ya nano likolova nende kumukati nende. Sita ambaa siye mwiti rishi. Nende katrasi ya kuchamucho. Esukari ya wewe. Ha? Aba anji vile mwituka. Nina akulisha. Ni na kuje banji bile mwito esukari ya beru kama lwane de chai sa bingira ta wahuli no nyo kama lwai dunga la kama lu no nyo chai unyo chai na uli ma yo jo ngoro ngoro na ta ma heja mundu
Ma yumina, I remember the Kibaruba in me. I'm a bully, we
Baba. Mbona unoshi lichembe ye? Unya kundema. Yo, mani sen ah. Limana ochoro. Lori. Baba no no ko. Ani ngana akole ne ngama kanandi. Ani orange aso si skit. Hey, lazy mti basa sila. Lakini noni wewe wenya azalo kuyinga. Kile siku kuyinga. Kuyinga. Ah. Yo kenya kana okule. Come on, come on. I'm going to go to the town. I'm going to go to the town. I'm going to go to the town. Joffrey! I'm going to go to the town. Oh! No, no, no. I'm going to go to the town. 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 I'm going to go to Emuto can you join the Mogameji? Eh, Mupiki Pigita? Who poisoned the engine? Eh? Eh? Don't go with the lamp petrol station union, you've been born out here. See, who is right here, Emtoka? Eh, nothing in a minute. Baba, I can't even go to the Mogamipa. Eh, no, no, go, the band, but here I come to go for Angus now. Is anybody rang a Mogamofa? Papa, we saw good at Emto. Listen to you. Eh, what? I didn't know. Muko gese kwa we. Yo. Si bunese. Yo. No ko izi ana. Eh? Chao ken. Eh baba, eh. Maina go rumire mukunda go tshedza mukunda le kana mangwa ka makhadi. Ah we, yo. Go tshe kende. Go tshe kende. Ezena, ezendu ile. Go tshe bisa go tshe go tshe ruti. Eluti. Eh go tshe go ile ruti. Le maike te ka ma. Sala go nyoma. Sala manya ta ewe go tshe ruti. Eh? Mm. Ba tshe ga pira ka nene no no go ra tshira maka me. Ah, what's up with me? Come on.